Wetera silitukuliria Jumanne. Omoliketo, Eric Bosire. Oh, kwa majina mimi naitwa Rose. Nilikuwa na shughuli ama bendo nimeingia saa hii nimetoka kwa gari. Sasa nataka kupanga vijana wangu tuingie kwa barabara. Ndio nataka kuweka lineup tuone venye vijana na waita. Tuanze maandamano vizuri juu maandamano ndio sauti yetu sisi wa Kenya na iko kwa katiba. By 6:30 vijana wangu wako kwa barabara. Na kitu kilisemekana eti vijana wamevunja ile duka iko pale chini. Sio vijana wangu, tulimaliza maandamano juzi, vijana wakaenda kwa nyumba 6:30, wengine walivunja duka ni saa 1:30. Vijana wangu wajaivunja duka, sisi tunaandamana kwa amani na mimi kama mama nawaongoza wasiharibu vitu. Unajua vijana ukiwatuma vita, uwezi enda peke yako utume mtoto vita peke yake. Hata mimi nikiwa jeshi Uganda, tulikuwa na wakubwa wetu, naambua enda hivi, uwezi mtuma mtoto vita peke yake. Niko nao vijana kuwakataza vitu vingi na kwa nini kuwazuia juu vijana wetu ni watoto wadogo mpaka tuongoze. Mimi nimeingia town, nataka nianze kupanga maandamano saa hii, tuanze saa hii. Wacha niweke bagi yangu chini nirudi tuandamane. Kwa nini mnaandamana? Tunaandamana tu sababu maisha imekuwa ngumu. Na maandamano ndio sauti ya Mkenya. Tusipopiga kelele tutasikika. Vijana wangu sio waizi, vijana wenye maandamano sio. Na wamama wanauza mchele na machungwa hapa. Saa 7 nafika vijana wako na njaa anauza mchele akichukua picha. Ile hoteli ya Mombasa Hotel walienda kukula, walienda kula sababu walikuwa na njaa lakini hawakuvunja ile duka. Sio watu wa maandamano. Wenye walivunja duka ni waizi. Sisi vijana wangu walikuwa na njaa wakaenda wakakula nyama ilikuwa inachomwa kwa mlango wakiona. Askari ndio walikuwa na watu huko pole wakavunja. Vijana wa maandamano hawakuvunja duka ya mtu. Vijana walikuwa na njaa wakakula mananasi na ni watoto wetu mpaka wakule. Nataka kuanza kusomba maji huko mtoni 20 liters nilete hapo wanakunywa wakikimbia. Vijana wetu sio waizi, waizi ndio waliiba duka sio vijana wa maandamano. Thank you. Kwa majina naitwa Bernard Nyaura, mimi ni kiongozi wa vijana kaunti ya Kisii. Tunasema ya kwamba Zakayo lazima ashuke. Life imekuwa ngumu. Zakayo silo ofisi ameweka paka za mabibi zao ya Gashagwa paka Mudavadi. Kwanza Mudavadi ana ofisi kabisa. Ofisi ya Mudavadi za ni constitutional atoe hao watu wote. Tunataka Zakayo ashuke, vijana wapate kazi. Wakati Ruto alikuwa na campaign alikuwa anasema serikali itakuwa ya mama mboga na wana boda boda. Sasa wakati alichukua hakuna kitu amefanya, vijana wanahangaika. We cannot tolerate this government of Ruto. Ruto must go. We are ready to take William Ruto home. Enda nyumbani, resign from office. Tunataka mtu kama Matiang'i akuja ashike usukani wa Kenya. Serikali ya William Ruto iheshimu Simbarati, iheshimu viongozi wa ODM. ODM ndio inataka kuchukua serikali na Matiang'i tuko nyuma yake. Matiang'i mliona kazi alifanya. We cannot condone a corrupt government. Ruto mwenyewe ni mwizi, vile tu ameiba serikali yake akina Gashawa. We cannot resign. Kama unataka kutushika, kuja tushike sisi wote. Kwa majina naitwa John Onyoni Muhindi, mimi mkaaji wa Kisii. Vile serikali inaendelea kuvua kunifanya kazi yake, atufurahishi kwa sababu ya tunaendelea kufanya maandamano ili kulingana vile alivyokuwa mipango. Lakini mambo ya kuvunjavunja vitu ya watu enyewe tuliona vibaya sana vile maandamano yalipoanza. Na inaonekana ni watu ambao walitoka nje wakakuja kuharibu mahali ya kijiji wa watu wa Kisii. So today tunaanza kufanya maandamano. Tukifanya maandamano tumepanga ya kwamba watu wa bodaboda ndio watakuwa security ya kutosha. Yoyote ambao ataonekana akifanya uharibifu we will deal with them. So we are ready to do maandamano, lakini tufanye maandamano ya ukweli na ya amani. Kwa hivyo serikali isikize maoni ya wananchi wa Kisii na wa Kenya kwa jumla. Asanteni, Mungu awasaidie. Nashukuru sana kwa siku ya leo, tumefika hapa kwa roundabout ya Capital. Sisi kama vijana
tumekuja hapa kwa ajili ya kutekeleza mujibu wetu wa maandamano, na sisi hatujakuja kuharibu vitu za wananchi. Sisi tumekuja kuandamana ili uchumi ushuke na zakayo ashuke chini na kila kitu ikuwe sawa kwa mwananchi. Ruto, tunataka utoke kwa serikali, uondoke, na hatukutaki kabisa. Na sisi kama vijana tumeapa kwamba hii serikali tutaielekeza mpaka tamati, na mpaka tupate mwelekeo kamili, sisi kama wananchi tupate haki yetu. Vijana!